Amen. Ya kusoma neno nitakaribisha mtumishi wa Mungu Lewis. Before reading I'm going to Asante sana karibu tena. Welcome. Tunafurahi kukuona. We're happy to see you. Unatutia moyo. You give us courage. Biblia inasema mufarijiane nyinyi kwa nyinyi. The Bible said that you should give each other kila wakati unapokuja. Every time that you come. Unaendelea kututia nguvu. You give us courage. Unaweza ona tulikuja ni kanisani kawaida. You might see that it's normal you came to church. Lakini nataka kujulisha kama sio kawaida. I want to let you know that it's not normal. Bwana majeshi kutendee mema. May God do good things to you. Ubarikiwe. Amen. Asante pia kwa ajili ya kila mmoja aliwezeshwa kufika. Thank you for everybody that was able to be here. Bwana zidi kuwatendea mema. May God do good things to you. Kuna vita baba alipigana. This fight that God did. Ndio maana umefika hapa siku ya leo. That's why you were able to be here today. Wiki imekuwa mrefu. This was a long week. Imekuwa na mambo mengi. We had a lot of things. Lakini Mungu wetu amekuwa mwaminifu. But God has been faithful. Kwa hivyo unapokuwa mahali hapa. So because you're here. Tunashukuru Mungu kwa ajili yako. We thank God for you. Maana sio kawaida. Because it's not normal. Tuzidi kumpenda Mungu. Let's keep loving God. Tuzidi kumsogea zaidi. Let's keep getting closer to him. Tuzidi kumtafuta zaidi. Let's keep looking for him. Maana kwake ndio tutapata furaha. Because that's where we're going to get happiness. Bwana wabariki. May God bless you. Na bila kawaida tutaenda kusoma Biblia. We're going to read the word of God. Na kwa wale bado hawajanunua Biblia. For those that did not buy a Bible yet. Mungu akinikumbusha nami nawakumbusha. If God reminds me, I'll remind you. Ni ya maana katika maisha ya mwanadamu. It's important in the life of a person. Kuna wakati utatafuta Biblia hutaipata. There's a time you're going to look for a Bible, you're not going to find it. Wakati ambao tunapewa neema ya kuipata. The time that we have the grace to have it. Ni vizuri kuitumia. It's important to use it. Ya, tutasoma katika kitabu cha Isaya. We're going to read in the book of Isaiah. Isaiah 41. Isaiah 41. Tutasoma 8 paka 13. We're going to read 8 to 13. Na Mungu ataenda kutubariki. And God is going to bless us. Tutasoma katika jina la Yesu. We're going to read in the word of God. Nawe Israeli mtumishi wa Mungu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Wewe niliyekushika toka miisho ya dunia. Na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe umtumishi wangu. Nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu. Naam, nitakusaidia. Naam. Nitakushika kwa mkono wako, mkono wa mkuu wa kuume kwa haki yangu. Tazama wote walioona hasira juu yako wataayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala utawaona wale wapiganao nawe. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisicho kuwa. Watakuwa ni kama kitu kisicho kuwa. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume nikikwambia usiogope. Mimi nitakusaidia. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nilikuwa nasoma hili neno. I was reading this word. Na nikaanza kutafakari. And I was thinking about it. Kwa nini Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli wasiogope? Why was God telling the Israelites not to be afraid? Kwa nini watu wanaishi maisha ikiwa na wasiwasi? Why are people living in fear? Kwa nini watu kila wakati wanaishi maisha ni kama wanastuka stuka? Why is it that every time people live like they're being scared all the time? Ni kwa sababu ya uoga. It's because of fear. Kuna kitu ambacho mtu anaogopea. There's something that someone is scared of. Wengine wanaogopea maisha ambayo wanayaishi. Some of them are scared of the lives that they're living. Wanajiuliza itawafikisha wapi? They wonder where are they going to end. Maana wakiangalia vile maisha yao yako naenda, because when they look at how their lives are going, wanaogopa. They're scared.
Wengine wanaogopa ni relationship ambao wako ndani. Some of them are scared of the relationships that they're in. Wanajiuliza usiku na mchana hii relationship itanifikisha wapi? They wonder day and night, where is this relationship going to take me? Hii mahusiano yangu nitaenda kufika nayo wapi? This relationship, where am I going to go with it? Maana hakuna amani ambayo inapatikana. Because there's no peace. Maana hakuna furaha ambayo inapatikana. Because there's no happiness. Na mtu anaishi kwa uoga. And people live in fear. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Wengine wanaogopea kazi ambayo wanaifanya. Some people are scared of the jobs that they're doing. Tangu mtu alianza kufanya kazi, since they started working, anatumia wakati wake. They use all their time. Anajitolea, anatumia nguvu zake. They use all their energy. Lakini hiyo kazi ni kama haimletei mafanikio. But it's like that work is not satisfying. Hiyo kazi ni kama haitimize mahitaji ambayo ako nayo. That work is not fulfilling the needs that they have. Hiyo kazi haimsaidie vile ambayo alikuwa anatarajia. That work is not helping them the way he wanted to help them. Na anaanza kuishi kwa uoga. And they start living in fear. Anajiuliza nitaendelea. They wonder how am I going to go. Anajiuliza nitafanya nini. They wonder what am I going to do. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Bwana asifiwe wapendwa. Amen. Church. Na hapa Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli. And here God was telling the Israelites. Ule uoga ambao wewe uko nao leo. The fear that you have today. Hiyo mambo unaona ni kama haiendeki. All those things that you feel like they're not working. Wana wa Israeli pia walikuwa katika hiyo condition. The Israelites were in the same condition. Kuna wakati kabisa walikuwa nao wanakuwa na uoga. There was a time they were really in fear. Kuna wakati walijiuliza tutafanya nini. They were asking themselves what are we going to do. Kuna wakati walijiuliza tutaenda wapi. There was a time they're asking where are we going to go. Tulikuwa Misri, tulikuwa tunateswa. We were in Misri, we were suffering. Tulipotolewa huko tulifikiria mambo yatakuwa mazuri. When we came from there, we thought everything was going to be okay. Lakini bado mahali tuko maisha sio vile tulikuwa nataka. Where we are, the life is not the way we wanted it to be. Wakaanza kuishi na uoga. They started living in fear. Wakaanza kuishi na wasiwasi. They started living in worry. Wakaanza kujiuliza watafanya nini. They started asking what are we going to do. Lakini Mungu sababu ni Baba. But because God is the Father. Mungu sababu anatujua jinsi tunavyojijua. Because God knows us the way we know ourselves. Mungu sababu ni Mungu muumba wetu. God, because he's our creator. Anatujua zaidi ya wazazi wetu. He knows us more than our parents. Anatujua zaidi ya jinsi tunavyojijua. He knows us better than we know ourselves. Ilibidi aongee. He had to talk. Na akaanza kuwatia moyo. And he started encouraging. Na akawaambia msiogope. And he told them do not be afraid. Naona wasiwasi ambao mko nayo. I see you in worry. Naona maswali ambao mko nayo. I see the questions that you have. Naona vile mnajisumbua. I see how much energy you're putting. Naona vile mnavunjika moyo. I see how much your heart broken. Uoga ni nyingi ndani yenu. You have so much fear in you. Ninawaambia msiogope. I'm telling you not to be afraid. Mimi Mungu baba yenu niko pamoja na nyinyi. I your God, your father, I'm with you. Nitawashika kwa mkono wangu wa kuume. I'm going to hold you with my left hand. Nitawasaidia. I'm going to help you. Nitawapigania. I'm going to fight for you. Hata wale maadui wanasimama ambao wanawasumbua. Even the enemies that are in front of you. Kuna wakati mtawatafuta na mtawaona. There's a time you're going to look for them and you're not going to find them. Maana Mungu atawafanya waonekane ni kama sio kitu. Because God is going to make them seem like they're nothing. Mungu atawafanya waonekane ni kama hawana maana. God is going to make them seem that they're not important. Hawatakuwa na nguvu juu ya maisha yako. They're not going to have strength over your life. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Wewe ndiye Mungu ananena na wewe. You're the one God is speaking to. Yale unapitia mimi sijui. What you're going through I do not know. Kile unaogopa mimi sijui. What you're scared of I do not know. Mambo ambayo uko nao utakutana nao kuanzia kesho mimi sijui. What you're going to go through starting tomorrow I do not know. Kile ambao umejaribu kupanga unaona hakipangike mimi sijui. What you have tried to do and it's not working I do not know. Lakini Mungu anajua. But God knows. Na anakuambia usiogope. And he's telling you do not be afraid. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wapendwa, nilikuwa naongea hapa hiyo siku last week. Last week I was speaking. Nilikuwa naongea kuhusu kumjua Mungu wako. I was talking about knowing your God. Wakati tunamjua Mungu wetu, when we know our God, ndio tuko wanadamu. Yes, we're humans. Ndio katika ulimwengu mambo ni mengi. Yes, in this world there's a lot of things. Ndio mafadhaiko haitakosa. Yes, there's a lot of things to disappoint us. Lakini tutajitia nguvu. We're going to be encouraged. Tutajitia nguvu kwa sababu tutajua tuko na Baba. We're going to be encouraged because we'll know we have a Father. Tuko na Baba ambaye anatujali. We have a Father that cares about us. Tuko na Baba sio kama ule baba wa duniani ambaye alikuzaa. Not like the father that gave birth to you. Ambasa zingine na kuangalia anachoka na wewe. Sometimes they look at
you and they're tired of you. Sasa na kuangalia naona hana msaada wa kupatia. Sometimes they look at you and they see they can't help you. Baba ambaye tuko na yeye. The father that we have. Hakuna kitu ambaye anashindwa juu ya maisha yetu. There's nothing that he cannot do in our lives. Unapolala unalia. When you sleep and crying. Ako pale karibu na wewe. He's there close to you. Unapokuwa pale unajiuliza maswali. When you're there asking yourself questions. Hii maisha itaendelea hivi paka nini? How is this life going to go like this? Mungu ako pale kando yako. God is right next to you. Unapokuwa na maswali ambayo huna majibu. When you have questions that you don't have answers to. Mungu ako pale karibu na wewe. God is right there next to you. Unapokuwa na uchungu katika hiyo mwili. When you have pain in your body. Unasikia unalala unashinda kupata usingizi. You feel like you're trying to sleep but you can't. Unakunywa dawa ni kama haikusaidii. You take medication but it's not helping. Umefanya exam katika clinic zote. You do all the exams and you did all of them. Na unaona ni kama hakuna mafanikio. And you feel like there's no success. Unaona ni kama hakuna mabadiliko. You feel like there's no change. Unaona maumivu inaendelea kuzidi katika hiyo mwili. The pain just keeps going on. Baba ako pale kando. God is right there. Naona kwa mapigo yake. Because for his beatings. Ulipona. You were healed. Hiyo ni jaribu tu. That's just a temptation. Hiyo ni matatizo tu. That is just problem. Hiyo ni hali tu ya dunia. Problems of life. Ni kawaida ya maisha. Sio kusema kupitia jaribu Mungu alikuacha. It doesn't mean that God left you. Sio kusema kupitia jaribu Mungu haoni. It doesn't mean that God cannot see that. Sio kusema kupitia jaribu Mungu hajui. It doesn't mean that God doesn't know it. Sio kusema pale uko naangaika baba hayuko. It doesn't mean that when you're suffering God is not there. Mungu wetu si yule Mungu wa Baali. God is not the God of Baal. Si yule ambaye tutajikatakata kutoke na damu akose. He's not the God that we have to bleed and he's not going to respond. Si yule ambaye tutamuita tangu asubuhi mpaka jioni akose kujibu. He's not the God that we're going to call from morning until night and not answer. Ni baba ambaye anatupenda. He's a God that loves us. Ni baba ambaye anatujali. He's a God that cares about us. Haijalishi udhaifu wetu. It doesn't matter what we're going through. Haijalishi unyonge wetu. It doesn't matter how weak we are. Haijalishi tunajiona ni kama hatufai. It doesn't matter that we see ourselves that we're not important. Lakini mbele zake. But in front of him. Sisi ni wana. We are children. Baba anatupenda. God loves us. Kwa hivyo mpendo usikate tamaa. Don't be discouraged. Usikate tamaa. Don't be discouraged. Sasa unafika mahali unasema hata kuomba siwezi. Sometimes you get to a point you say you can't even pray anymore. Leo mambo yanakuja. Today it's this problem. Kesho ni hiyo ingine. Tomorrow it's this problem. Kazi ni hii. At work is this problem. Kwa familia hakuna amani. In my family there's no peace. Mandugu zangu hawanijali. My brothers do not care about me. Mpendo hapana kuchoka. Don't be discouraged. Baba anasema tusiogope. God says do not be scared. Baba ako pale. Because he's there. Zile vita unapitia. All the fight that you're going through. Baba atapigana. God is going to fight for you. Wale ambao wanakugombanisha. Yes. Mungu atapigana na wao. Mungu atawamaliza nguvu. Na ushindi utakuwa upande wao. Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Because God is faithful. Nini ambayo inafanya ukate tamaa? What is it that's making you discouraged? Watu wanakata tamaa wanakosa kupata hata nafasi ya kuingia kanisani kumwabudu Mungu. People are so discouraged they don't even have time to come to church and worship. Kwa sababu ya majaribu. Because of the temptation. Kwa sababu ya matatizo. Because of the problems. Kwa sababu ya hali ya maisha. Because of the problems of life. Wapendwa maandiko yanasema. The Bible says. Tutafute kwanza ufalme wa mbinguni. First look for the kingdom of God. Haya mengine. Everything else. Atatuzidishia. It will be added unto you. Tunapompata Yesu. When we get Jesus. Tutapata amani. We're going to get peace. Tunapompata Yesu. When we get Jesus. Tutapata favor hapo kazini. We're going to get favor at work. Unapompata Yesu. When you get Jesus. Hautatumiwa vibaya pale kazini. You're not going to be used the wrong way. Unapompata Yesu. When you get Jesus. Hiyo maumivu itaisha. All that pain is going to go. Ataichukua. Because he's going to take it. Unapompata Yesu. When you get Jesus. Wale watu ambao wanaona wewe sio kitu. All those people that are seeing you. Siku moja watakuheshimu. One day they're going to respect you. Mungu atakuinua. Because God is going to lift you up. Mungu atakupigania. God is going to fight for you. Sababu wewe ni kiumbe cha maana. Because you're important. Wewe ni kiumbe cha maana. Because you're important. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema alichukua muda. The Bible says that he took his time. Kumuumba mwanadamu. To meet a human being. Hakusimama tu anasema mwanadamu na awe. He did not say that this human being. Ili mugarimu. It took him time. Ilibidi atulie. He decided to rest. Ilibidi apumzike. He decided to rest. Achukue muda wake. So that he can take his time. Maana kiumbe ambaye alitaka kuumba. Because what he wanted to create. Ni kiumbe cha maana. It's an important human being. Upendo wewe ni wa maana. You're very important. Kama mtu anakuambia wewe sio wa maana. Somebody tells you you're not important. Funga masikio. Do not listen to them. Jua wewe ni wa maana. Know that you're important. Maana hakuna kiumbe ambacho kiko na value hapa duniani. There's no creature that's more important.
kama mwanadamu. Than a human being. Hakuna mnyama ambaye ako na value. There's no animal that has more value. Kama mwanadamu. Than a human being. Kwa hivyo mpendwa usiogope. Don't be scared. Jitie nguvu. Be encouraged. Simama tena. Stand up again. Endelea kumtafuta Bwana. Keep looking for God. Endelea kumkimbilia Bwana. Keep running to God. Jitie nguvu. Mshikilie mwambie Baba niko hapa. Telling God that you're there. Mwambie Baba ijalishi leo niko na uchungu. So God, it doesn't matter that today I have pain. Najua siku moja hii mambo ninaiona. I know one day that what I'm seeing today. Sitaiona tena. I'm not going to see it again. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Najua kinapotuogopesha. I know what makes us scared. Mara nyingi wakati mtu anapitia jaribu. Sometimes when you're going through temptations. Shetani anakuwa anatuhubiria. The devil is preaching to you. Unaonaka ni kama hii mambo inakuja leo. You feel like the things that come to you today. Haitaisha. It's never going to finish. Unaonaka ni kama hii mlima iko mbele yangu. You feel like this mountain that's before you. Hata kama watu wanajaribiwaka. Even though people get temptations. Hii yangu ni kubwa. Mine is too big. Hii yangu haitaisha. Mine is not going to finish. Shetani anaendelea kukuhubiria. The devil keeps preaching. Na vile yuko nakuhubiria. The more he's preaching. Ndio yuko unasikia ni kama uko unavunjika. The more you feel like you're being discouraged. Na hivyo uko unasikia uko unaenda kuisha nguvu. The same time you feel like you're losing all your strength. Na mwisho unafika unasema. And at the end you say. Naona hata hakuna haja ya kuomba. I feel like there's no point to praying. Maana ni kama Mungu asikii. Because it's like God is not listening. Bwana Yesu asifiwe. Praise to God. Ninakumbuka wakati mmoja. I remember one time. Tulikuwa naishi katika nchi ya Kenya. We were living in Kenya. Huyu Mungu nampenda, ni Mungu mzuri. I love God so much, he's a good God. Ilifika wakati ya kitambulisho tulikuwa naishi nayo ya refugee. There was a time the passport that we were living with. Ilikuwa imeisha. It was expired. Ilikuwa imeexpired. It was expired. Na walikuwa nasema hawawezi kurenew. And they were saying that they can't renew it. Kama hatutaenda kambi. Without us going to the camp. Na sisi. And us. Imani yetu haiko natuambia tutaenda kambi. Our faith did not tell us that we have to go there. Mungu alikuwa ametubariki pale. God had blessed us right there. Mungu alikuwa ametupatia kazi yake pale. God has given us the ministry. Tulikuwa na furaha tukimwabudu Mungu pale. We were happy worshiping God right there. Hatukuwa naona kama kuna kitu kinaweza kututoa na kutupeleka mahali. We did not feel like there was something that could move us to go somewhere else. Lakini wakati unataka kwenda kurenew hiyo kitambulisho. But when you go and try to renew that document. Wanakuambia ni kama hawezi kurenew. They tell you they can't do it. Sababu imesha expire. Because it's expired. Lazima uende tu uko kambi. You have to go to the camp. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Kuishi kwa nchi ya wenyewe bila kitambulisho. Living in a different country without a document. Ni maisha ambayo ni vizuri watu wakueleze. It's a story that you should want somebody else to tell you. Sio maisha ambayo unaprefer kuishi. It's not a life that you would want to live. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Ni maisha rahisi kuiongea vile tunaiongea. It's easy to talk about it. Lakini ni ngumu. But it's hard. Maana inakufungia mambo mengi. Because it restricts a lot of things. Kuna mahali unaweza aenda ufike kama ni pale. There's a place you're going to go and get right there. Lakini unasikia roho inakuogopesha. But you feel like you're scared. Inakwambia usisonge zaidi hapo. It keeps telling you don't go farther than that. Usisongee, unaweza kutana pale na polisi. If you go right there you might meet the police officer. Na ukishikwa. And if you're arrested. Haujui vile utafanya. You don't know what they're going to do. Unaishi kila wakati na ile uoga. Every time you're living in fear. Unaishi kila wakati na ile wasiwasi. Every time you're worried. Unaishi unajiuliza huyu Mungu ako ama hayuko. Every time you ask yourself is God there or is he not? Lakini wapendwa. Brethren, ninawaambia. I'm telling you. Haijalishi nini unapitia. It doesn't matter what you're going through. Mungu ako na wakati. God has his time. Na huo wakati ambao anachukua kujibu. And that time that he takes to answer. Ni wakati ambao anatuacha tukomae. It's a time that he leaves us to grow. Ni wakati ambao anataka tumsogee tena zaidi. It's a time that he wants us to get closer to him. Ni wakati ambao anataka tumtafute tena zaidi. It's a time that he wants us to look for him more. Ni wakati ambao anataka tutambue ya kuwa. It's a time that he wants us to know. Ni kwake tu tutapata suluhisho ya kile ambacho tunahitaji. He's the only one that has the solution of what we need. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Na jambo la kushangaza ni kwamba. And something that surprises me is this. Hata wakati Mungu alifungua njia ya kutuleta hapa. Even when God opened the way for us to come here. Hiyo kitambulisho hakurenew. They never renewed that document. Tulisikia tu tunaitwa. We was just surprised that we were called. Na tunaambiwa tutasafiri. And we're told you're going to travel. Tulikuwa tumekani kama tumesahau kama kitambulisho hatukuwa naye. We were trying to sit and trying to forget that we did not have the document.
Tuliangalia vile Mungu alikuwa anafanya mambo tunabakia tuko na mshangaa. We looked at how God was doing things and we were surprised. Tukajiuliza kumbe alikuwa anajua tuko na kitambulisho. And we knew that he really knew that we did not have a document. Kumbe mtu anaweza safiri apate resettlement bila kitambulisho na aende mahali pengine. Maybe somebody can travel and go somewhere else without a document. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Tuko na principle kama wanadamu. We have a principle as human beings. Tunajua tu Mungu atapitia hii njia. We know that God is just going to go through this way. Ndio atafanya hili jambo. For us to get us there. Lakini kwa Mungu sio hivyo. But for God, it's not like that. Hiyo problem uko nayo. That problem that you have. Wewe uko na solution, unataka ile njia Mungu atapitia. You already have a solution, you want God to do it that way. Unajua apitie kwa ile njia wewe unataka apitie. You want God to go through the way that you want. Lakini kwake sio hivyo. But for him, it's not like that. Yeye anajua ataleta solution kwa hiyo problem. He knows that he's going to bring a solution for that problem. Lakini njia ambayo atapitia. But the way that he's going to go through. Wewe hujui. You do not know it. Na mimi sijui. And I do not know. Lakini yeye mwenyewe anajua. But he knows it. Atakuja. He's going to come na atakupatia ushindi. And he's going to give you victory. Kwa hivyo mpendo unanitazama. So as you're talking to me. Usiogope. Don't be scared. Usiogope. Don't be scared. Haijalishi ni nini. It doesn't matter what it is. Mahali kote unanitazama. Anywhere that you're watching. Mahali kote unanisikiliza. Anywhere that you're listening. Hata kama uko na kesi kotini. Even if you have a case in court. Usiogope. Don't be scared. Kuna Mungu. There's God. Kuna Mungu mkuu. There's a good God. Kuna Mungu mwaminifu. There's a God that cares. Kuna Mungu ambaye ako na nguvu. There's God that has strength. Kuna Mungu ambaye anatupenda. There's a God that loves us. Kuna Mungu ambaye ni baba yetu. There's a God that is our father. Kwa hivyo tusiogope. Don't be scared. Naomba tuweze kusimama. Let's stand up. Tunapotafakari. As we think about it. Ni nini ambao unapitia? What is it that you're going through? Ni jaribu gani ambao unasikia kumaliza nguvu? What temptation do you feel like it's taking all your strength? Ni jaribu gani ambao unaona inataka kuharibu uhusiano wako na Mungu? What temptation do you feel like it's coming between you and God? Ni jambo gani unapitia unaona unaanza kushinda hata kwenda kanisani? What are you going through that's making you not go to church? Ni jambo gani unapitia ambao usiku haupate usingizi unakesha ukilia? What are you going through that you're crying all night you can't sleep? Mpendo usiogope. Don't be scared. Kuna Mungu. There's a God. Nataka tu uchukue huu wakati. I want you to take this time. Kwenda mbele za Bwana. Go before God. Mwambie Mungu ile jambo uko napitia. Tell God what you're going through. Mwambie Mungu hiyo jaribu ambayo uko napitia. Tell God what temptation you're going. Mwambie Baba najua niko hapa. Tell God he knows I'm here. Najua Mungu utaenda kujibu. I know God you're going to answer. Najua utaenda kutengeneza njia. I know you're going to make a way. Kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Because he's a faithful God. I'm not. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa maisha yangu. Mimi najua. Mungu wako ataenda kukupigania. Mungu wako ataenda kukutia nguvu kwa
mfalme mwema mwaminifu. Baba wa upendo. Takatifu wa takatifu. Uketie katika kiti chako cha enzi. Wewe ambao unatujua zaidi. Wewe ambao unatupenda zaidi. Wewe ambao tunakutegemea zaidi. Wewe ambao tunakukimbilia zaidi. Oh Baba, asante kwa kututia moyo. Asante kwa kutukumbusha kwa tusiogope. Maana uko upande wetu. Asante kwa kutujulisha kwa utatupigania. Asante kutujulisha kwa Baba utatutia nguvu. Asante kutujulisha kwa utatushika kwa mkono wako wa kuume. Oh Mungu mweza wa yote, jina lako libarikiwe, jina lako liimidiwe. Wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema El Shaddai, wewe ni mwema Adonai, wewe ni mwema mtakatifu wa takatifu wote. Baba asante, anaweza kututia nguvu. Aguse kila mmoja Yesu. Mfalme mwema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuheshimu kwa upendo na ukuu wako. Tunakuheshimu kwa wema na uaminifu wako. Tunakuheshimu Baba kwa kututia moyo mchana huu leo Bwana. Asante kwa kumtia yule dada moyo. Asante kwa kumtia yule ndugu moyo. Asante kwa kumtia yule rafiki moyo. Asante kwa kutia yule yatima moyo. Asante kwa kutia wale wajane moyo. Baba, asante kwa kutujulisha ya kuwa uko upande wetu. Asante kwa kutuhakikishia ya kuwa Baba utatutia nguvu. Asante kwa kutuhakikishia ya kuwa utatushika mkono. Asante kwa kutuhakikishia ya kuwa utatusaidia. Asante kwa kutuhakikishia ya kuwa utatupigania vita. Asante kwa kutuhakikishia ya kuwa Baba ushindi utakuwa upande wetu. Baba, asante. Sante kwa uponyaji utaenda kuleta katika maisha ya mpendwa anayenisikiliza. Yes Lord. Sante kwa ndoa hii ambayo Baba utaenda kurejesha amani na upendo wa kweli. Yes Lord. Asante kwa ajili ya kazi ya mpendwa ambayo Bwana alikuwa anaishi na wasiwasi akifikiri itaisha. Baba utaenda kumtetea. Ndio Bwana. Asante kwa wale walio na makesi kotini Bwana. Yes Lord. Maana utakuwa Mungu mtetezi mahali pale. Ndio Bwana. Maana ushindi utakuwa upande wao. Yes Lord. Baba, asante kwa ajili ya yatima. Maana wako na Baba. Hawataishi maisha ya kuogopa. Maana Baba utawatetea. Asante Baba kwa wajane. Maana wewe ndiye mume wao. Yesu, utaenda kuwatia nguvu na kuwashikilia katika mkono wako wa kuume. Asante kwa wasiookoka Bwana. Wale ambao wajapeana maisha yao kwako. Yesu, utawaimarisha. Baba, utawasimamisha. Baba, utawaokoa. Maana una mpango mwema kwa ajili ya maisha yao. Yes, sante kwa wapendwa ambao wanaungana nasi online kila wakati. Bwana wa majeshi, mkono wako sio mfupi. Uwaguse mahali wanapatikana. Kila mmoja Baba anajua hitaji lake. Asante kwa wote ambao wajawezeshwa kufika siku ya leo. Baba, walio wagonjwa wapokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Walio na shughuli mbalimbali Bwana, tembea nao na uwatie nguvu mfalme mwema. Sante kwa ajili ya kila mmoja aliyekuja. Tuna imani Baba wapendwa watatoka mahali hapa jinsi walivyoingia. Maana Baba anaenda kutenda jambo jipya. Maana Baba anaenda kuondolea uoga. Maana Baba anaenda kuwashikilia kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa kubali kuanza pamoja nasi na kufika mwisho pamoja nasi Baba. Wiki ambayo iko mbele yetu ikawa wiki ya ushindi. Wiki ambayo iko mbele yetu ikawa wiki ya baraka. Wiki ambayo iko mbele yetu ikawa wiki ya mafanikio na amani tele Bwana Yesu. Pokea sifa kwa sababu Bwana utatenda zaidi ya yale ambayo tumeomba. Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba pamoja na kushukuru. Amen. Bwana wabariki.